mapema mbona amekuwa muoga? Labda kuangalia pia kwamba mkalisuma labda upungufu wa game zake kwenye YouTube umeshindwa kumfanya mwelewe yuko vipi. Itakuwa iko hivyo. Maana kile kuna ngumi nyingine tena amekutana nayo alipokwenda ndio alipokutana nayo. Naona kabisa leo apangi ngumi wala nini. Na upande wa kushoto tayari ameshavimba kwa juu. Jicho lake la kushoto tayari imekwisha kuvimba. Ndio mkono huo Simba anatumia mara kwa mara. Huyo ndo Mwale sasa anayepiga ngumi ukiwa umeganda, yeye anashambulia hapo hapo, anataka amalizie sehemu hiyo hiyo. Na ana nguvu kweli. Sema sasa naye tu anapiga tu naye. Naamu Tanzania, pambano moja kabla ya pambano ambalo limetuleta usiku wa leo hapa ni pambano ambalo mtanisha Mtanzania Ismail Suma gari ya tano dhidi ya mgeni Dennis Mwale Tambi ambaye ana maskani yake kule nchini Afrika ya Kusini. Ismail gari ya tano nafanya timing nzuri kabisa, kumaanisha ni nzuri sana. Amepiga Ismail gari ya tano akirudia mara mbili mara tatu, akichukua kidogo mkono wake chini kwa kwani nzuri sana. Mtindo nimetaka kuona kwa Bwana Bucha, naanza kuona tena kwa Suma. Ni mzuri huyu kwa mtu unayepigana naye akiwa na asili ya Mwale, mwenye staili ya kupigana kama Mwale. Ukiweka staili hiyo ambayo alikuwa anatumia Bwana Bucha na tumeona na sasa Suma anaitumia, hao ndio staili zao. Ndio maana wanakutatao, tunaona wanacheza tofauti kulingana na watu wanaokutana nao. Sio watu wakutaka kupigana pigana, ni watu wanaocheza nao ni watu wa kupiga wewe na wakakuacha kama sehemu nyingine. Ukiangalia pambano lile ambalo alipigana na Cosmos Cheka, Ismail Tano akabadilika vitu vingi sana mfumo. Ni kweli, kwa sababu ukiangalia aivyoingia Ismail Tano kuna tofauti mkubwa sana. Nafikiri kocha wake Mzonge anaangalia madhaifu ya Mwale alivyoshinda na Ibrahim Kass, ndio maana ameonyesha tofauti kabisa Ismail Tano. Mwale anapeleka, ameanza kupeleka mashambulizi bila kuangalia kwamba likikukuta likukute. Mwale ana hesabu kabisa, yaani ndio kama anavyosema, likikukuta likukute sababu, lakini ana nguvu za kutosha. Sawa, lakini anapotea vizuri sana. Tanzania Ismail Garia tano, kama ndio huko unafungua TV yako hivi sasa, basi Ismail Garia tano ni huyo mwenye bukta yenye marembo rembo na blue ndani yake. Mwale ni huyo mwenye bukta nyeupe. Mwale anashambulia hapo, anaonekana kwamba sasa anakoki lile kota lake. Mwale ana relight tu ambayo analisimulia muda wote, hiyo lati ndio anatakiwa Suma awe na makini. Na Suma ameenda sehemu tofauti. Mwale amekuwa akijikinga upande wa jicho lake la kushoto, Suma anaonekana kwenda upande mwingine, kwa hiyo anampoteza hesabu. Ngumi nyingine tena inaingia, Suma anazidi kusukuma ngumi, sukuma ngumi nyingine. Ndipo nipige nikupige, sio Suma yule anayejua mimi. Suma leo anapigana kabisa, hapo amemzidi speed sana. Sasa huyu Mwale ana speed. Nilichogundua kwamba Ismail Tano kwa mfumo huu unampa sana shida Mwale, sababu Mwale anasubiri Suma amalize na yeye ndio apige. Sasa nakuta anapigwa ngumi nyingi hapo anaachwa kama alivyo. Kabisa. Spidi ya Suma imekuwa ni kubwa zaidi. Imekuwa ni kubwa hivyo kwa spidi ya. Wewe inakuwa wakati mwingi sana kwenye pangalanzi. Lakini kama akisema moja moja ndio wachezaji wake Mwale. Lakini akimchangamkia spidi mambo ni matatu, nafikiri ataweza kumaliza wao. Na Suma imekuwa ni mzuri wa kusoma miguu. Katika miguu jinsi inavyokwenda hapa, Suma iliko sawa sawa kabisa, na ili aweze kumwadhibu vizuri Mwale anatakiwa afanye nini? Hivyo anavyocheza, hivyo anavyocheza yuko sahihi. Hivyo anavyocheza anapata matokeo vizuri tu, akiwa tayari na ilaiti yake. Huyu mara ana ilaiti kaishikilia, ndio anaitumia afu ina nguvu sana. Ni upande sahihi aliyokaa, au anatakiwa kae upande mwingine ili Mwale asiweze kuzungusha ile mkono wake kulia? Hapo alipo yuko sahihi kabisa. Kwa mimi ninavyoona, mchezaji anaocheza Ismail Tano anatumia soko
Sospua ina maana imani na chini ya Osodofu. Eh, goli na kwenye nzuri sana kwa Suma. Sasa kupiga ile kwa sababu ya kwa kama ja. Ndio kwa kati ni sana mshauri huyo huyo huyo. Sasa angalia pana na sisi kusukuma mwali. Mwali kia. Mwali anamjua. Mwali kapiga ile kile kile. Mwali amekubali. Mwali anazidi kukubali. Suma anatakiwa aingie, aingie. Suma anatakiwa tu afosi tu. Mwale hii spili kumchangamkia sana. Tunasaba bado sekunde nyingi sasa. Mwale kakutana na kigongo kwa kweli, anasema kweli sasa. Ismail amebadilika sana. Na katika watu ambao ni mashabiki wakubwa, ndugu wangu Ali Kamwe huwa akipigana Ismail Gadi ya tano. Yeye huwa apoli. Kwa sasa hivi atakuwa anapigana tu kwenye TV bwana. Kuhakikisha kama mambo yanakwenda vile. Ni pamoto kwa kweli. Yaani umwani sielewi ndo huyu, ndo yule anayemjua aleta ugumu hapa Tanzania, lakini anamuona kapoa. Tumekutana na msimu mwingine tofauti kabisa, watu sana mzoa na mazaifu yake tu wameyafanyia kazi. Mashabiki wakipiga kelele Suma, Suma. Suma anapiga ngumi mbili kwa haraka haraka na kuondoka. Mwale anatayarisha kota kota, anakutana na ngumi. Kila anatayarisha kota lake, anakutana na ngumi. Huu ni msemo ambao unazungumza sana kocha Mzonge. Unapokuja ndio unapokupiga. Ndio unapopokelewa. Unapokelewa. Na kweli alipokuja ndio anapopokelewa hapa. Naona kabisa. Mfumo wake wa Sospoa na utendi wake kama ndugu yangu Nasir Ramadhani jinsi unavyo utendi wake. Ni vizuri sana kwa mtu anapotanguliza mguu wa kulia mbele afu unapoona speed. Inakuwa safi sana hasa unapokutana na mpinzani wako na chukua box ni wa kushoto mbele unakuwa unampa wakati mgumu. Kabisa kabisa. Safi. Ismail Gadi ya tano akiendelea kumsoma Mwale. Mwale ana search kabisa. Yaani anaandaa, anaweka na nikimwangalia Milanzi sasa hivi anaanza kukaa kwenye target. Ameshapoteza ile bobi na ameshapoteza gari ya shuka. Kwa hiyo na mimi nitakuwa na wakati mbaya sana kwa kaundi zinazofuata. Anasema nani msaume hapo kwamba yani ile target yani kama vile hamna mawasiliano kwa kile ambacho atakifanya. Yani ameshakubali kwamba kuwa kama bango la kuingia shabaha kama nikipiga huku nimekuta nikipiga hiti na nikipiga. Mbona vyote vinanasa ndo anashangaa ndo yule? Mbona leo hawezi chochote tunachokijua? Maana South Africa ninavyojua mimi hawapoi bwana. Lakini huyu kila ngumi anayepigwa leo sana anakubali. Anakubali leo. Yaani kakubali kabisa. Hawezi kumaliza. Mimi na familia mapema kabisa. Kitendo cha Suma hapa kuongeza speed tu. Ugawanye kuzidiwa mpaka 4. Yaani hapa muongezee speed tu lakini tayari wana hata ukimwangalia kachakubali matokeo. Sema tu bado hajapata, anaitafuta ile ngumi ya kumweka chini. Yeye mwenyewe ni mali aende chini. Shughuli kweli kweli.